Huku sherehe za kuapishwa kwake William Ruto zikiweza kutarajiwa kuweza kufanyika hapo kesho. Wakenya kutoka sehemu mbalimbali wameweza kusafiri na kuenda mpaka Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba wataweza kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwake William Ruto. Na habari ambazo tumeweza kuzipokea kwa sasa ni kwamba watu 31 wamejeruhiwa katika ajali ya basi la Satangwan. Abiria hao walikuwa wakisafiri kuelekea Nairobi kwa hafla ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto. Basi hilo lilipoteza mwelekeo na kutumbukia kwenye mtaro kando ya barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Kusema kweli ni habari ambayo ni ya kusitikisha. Tunatumai kwamba wataweza kupata nafuu haraka. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.